Thank you again kurudi tena kwa channel yangu ya Reuben Amira Show. Naupenda sana. Continue subscribing. Na wa love na walombo tovu. So niko hapa na mjamaa. Niko hapa na boy child mwingine hapa nataka tufanye testing. Oh, mambo bro. Wapo. Unapenda ngoma gani nikuwekee ngoma? Nikuwekee ngoma ya Christopher Mangila. Christopher Mangila. Yeah. So guys, wacha nitafute Christopher Mangila huyu jamaa achangamkie. Shika hiyo phone. Nataka uimbe kama unajua. Anajua. Sasa let me search. Sema na wewe. Amani sema na wewe mtukuze Mungu Mungu yangu nizungumze na wewe hapa ulipo natamani sema na wewe unanisikia natamani sema na wewe hapa ulipo mtukuze Mungu tu Atmani, sema na wewe, hapo ulipo. Sema na wewe, hapo ulipo. Shao, kutangu, ni mzungu mzee na wewe. Hi guys.